Piga, piga. Ah, je, piga. Ah, karibu bro, karibu bro, je te kibu. Hizo lentes, mzee. Mdosi wangu. Mdosi wangu. Aliaje. Mdosi wangu buda. Kabisa. Natoka job. Na kama hapa. Napata nyumba ni chafu. Niage kuosha. Nyumba nachangamka. Yaani ngoni ya mdosi yani. Nachangamka niosha. Yaani bro mdogo sikuzume kwa mdosi wangu. Nachangamka. Bro mdogo sikuzume kwa mdosi wangu. Buda fanyaje? Leo nataka uende kwa madhe. Leo tu. Chukua nyumba kama uende kwa madhe. Nini bro wala. Hata upale hiyo design. Nini wala. Hata upale hiyo design bro. Ayeye kula ni food yangu bro. Hii kula ni food nilikwambia bro ningekula nini ningekula nini wala ningekula nini. Pata toto sasa nikakwambia bro afanyaje? Hii chakula langu usikule. Nafaa kutoka job ni kama nikule bro. Yaani angalau umekula chakula bro. Nakubaye. Yaani bro the only thing you go nayo kwa nyumba ni hicho hapa. Bro. Relax. Mtu umekaa mkutani. Yaani bro umekaa mkutani 3 years bro. Yaani umepata interview eh? Auto operator design. Fanya kwa mzani. Acha ni chilugu. Kisha tu. Leo peke yake. No, na nalo kumba yangu bro. Na nalo kumba yangu. Takuwa hai. Kama ni nao mezana kwa wako jena nalo kumba yangu mbude suwali ima chakali mnaishi. Angalia keza. Kwa sana. Ni beshte yangu. Ni beshte yangu. Oh. Mwani ndo kwa. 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 Please, relax. Yeah, you guys. Think too. Oh, just you know, Jua. I'm trying to pray. Oh, don't mind. Oh, don't mind. Oh, don't mind.